Hi guys, wazima. Kuavoid ugomvi ni akili na sio woga. Matatizo mengi sana makubwa yametokana na ugomvi. Yametokana na maneno. Ugomvi, narudia, ndio chanzo ya matatizo mengi sana. Kama utapata neema ya kuavoid ugomvi, avoid. Nyuma ya neno na mwachia Mungu, kuna mengi sana yanafanyika. Watu wanamalizana na wewe kinyumbani. Nyuma ya ngoja ni mkabizi Mungu, kuna mengi yanafanyika. Nyuma ya ngoja ninyamaze nijifanye mjinga, kuna vitu vinafanyika. Nyuma ya niko pale kwenye kona na mtizama, kuna vingi vimefanyika mpaka tunakaa kwenye kona kukusubiria. Kaeni mbali na ugomvi. Avoid conflict as much as you can. Hata ugomvi wa familia, waga na wambiaga watu, epuka ugomvi wa familia kama kichaa. Run away from that conflict. Mama ako sijui alikuwa agombane na nani? Run away. Matatizo makubwa yanatokana na ugomvi. Sio ofisini, sio nini. Run away from conflict. I'm telling you. You want to have peace in this life? Run away from conflict. Kaeni mbali na ugomvi, jiombeeni, jiprotect. Jilinde. Kaa pale kwenye kona. Acheni ugomvi nyi. Kuna watu mna maneno. Mtu ana maneno anakuambia. Afu unamwona mtu mkimya, unafikia kumwachia Mungu eti. We. Story ambazo ninapewa huku mpaka naogopa. Unamka asubuhi, mwenye frame sijui mwenye nyumba anaanza kukuambia ondoka, sijui mambo yanaanza kuwa mabaya, unakuwa umechoka, mwili umechoka, makasiriko, matrama yanaanza, matatizo, maradhi yanakuja, watu wako pale kwenye kona wanakutizama. Siku hizi watu hawaui shoga yangu. Siku hizi watu hawakuui, watu wanakutesa. Avoid conflict as much as you can for your own good. Matatizo mengi yanatoka kwenye ugomvi. Kama unaweza kuepuka ugomvi, epuka. Hiyo namwachia Mungu. Sijui mimi sina cha kufanya. Sijui ngoja ni Mungu. Nimkimilia Mungu. We, bro. Watu wanakwenda. Watu wanaenda sehemu wewe. Watu wanaenda mileage. Hey, yo. Hey.